ilivyo ya virusi vya korona na zaidi mwelekeo wa taifa katika labda kuweka mikakati aina gani ili kukabiliana na janga hili. Na ili kupata mwelekeo zaidi na ubashiri tu ya labda yatakayojiri katika hotuba ile, hebu tujiunge na mwanahabari wetu Barubaro Emmanuel To akiwa katikati ya jiji la Nairobi kutupasha mengi zaidi. To, natumai mzima asubuhi hii. Tunajua baadhi ya masharti ambayo yalilegezwa ni yale ya mabadi katika maeneo iwapo ni misikitini na makanisani. Je, ni yapi mengine tunatarajia pengine ambayo yatatangazwa na Rais Uhuru Kenyatta siku ya leo katika kupambana na virusi vya korona? Na asante sana mwenzangu. Ni siku ambayo inatarajiwa Rais Uhuru Kenyatta kuweza kulihutubia taifa katika kutoka katika ikulu ya Nairobi hapa jijini Nairobi, ili kuweza kutathmini hali ilivyo hapa nchini. Kumbuka kwamba wakati alipozungumzia taifa, aliweza kuzungumzia na kuweza kulegeza zile vigezo ambazo ziliwekwa kuweza kuzuia msambao wa ugonjwa wa corona. Lakini kando na hiyo ni kwamba visa vya corona vimekuwa zikishuka, tumeweza kurekodi visa ambavyo vimekuwa vya chini, idadi ya chini kwa kiwango fulani, lakini pia linganisho na vipimo ambavyo vileza kuchukuliwa, hali hiyo bado wale wanaohusika na masuala ya afya wanasema kwamba si picha halisi ya virusi hivyo hapa nchini. Lakini jambo lingine la umuhimu zaidi ambalo tunatarajia Rais Kenyatta kuweza kulizungumzia ni swala la katiba, ambapo kesho tunatarajia kuweza kuhitimisha miaka 10 tangu katiba hiyo iweze kuingizwa na kuweza kutumika hapa nchini. Na tunatarajia kwamba kuna mengi ambayo yameweza kuzungumziwa, asasi ambazo zinahusika kama vile bunge limeweza kuulizwa masuala mengi kama hadi sasa tumeweza kutekeleza katiba hiyo kikamilifu, na je, ni wakati ambapo tunafaa kuweza kubadilisha labda vipengee fulani kuweza kuhakikisha kwamba tunaboresha katiba hiyo, kwa sababu katiba hiyo iko pale kwa ajili ya ama kwa mujibu wa Wakenya wote, na inafaa kuweza kutumika kuweza kuwafaidi Wakenya. Swala lingine ambalo tunatarajia ni kuna masuala ambayo yameweza kuwa kigonga vichwa vya habari kuhusiana na ufisadi, ulaji rushwa ambao umeweza kuripotiwa katika ile mamlaka ya kusambaza dawa hapa nchini KEMSA. Tumeweza kupata kwamba kuna mirengo tofauti tofauti kama chama cha ODM kimeweza kuzungumzia swala hilo likisema kwamba kunafaa kuweza kufanyiwa hisabati na hesabu zile ziweze kukaguliwa kabla ya mtu yoyote kuweza kunyoshewa kidole cha lawama. Kwa hivyo ni swala ambalo tunatarajia Rais Kenyatta wakati wote kutoka sasa, labda wakati huu saa 7 hivi, lakini tutaweza kutegea na kuweza kuwajuza watazamaji wetu popote pale walipo ya kwamba ni swala ambalo tunatarajia liweze kuzua gumzo na kuweza kupeana mwelekeo wa kitaifa wakati huu. Kwa hivyo ni tuko ange kabisa, wenzetu wako katika maeneo tofauti tofauti kuweza kukupa taarifa hii. Kwa hivyo ni hayo tu kutoka hapa, na kurejesha moja kwa moja hadi studioni. Na shukrani sana mwenzangu Emmanuel To kutupatia picha tu ya ambayo yatatarajiwa wakati wa hotuba ile. Tunatarajia labda masuala kama yale ambayo umeyataja yaweze kuangaziwa. Swala ambalo ni kiazi moto kwa sasa ni wakati gani wanafunzi watarudi shule na usalama wao utakuwa wapi. Na mtazamaji, kufikia hapo naomba kutamatisha taarifa zetu za leo mashinani ya awamu ya kwanza, lakini usiondoke, manake nitarejea mwendo wa saa 6 dhuhuri kukujuza mengi zaidi. Naitwa Lofty Matambo, endelea kutazama KT News.